na wazee wote na watu wote tuone kwamba tunatimiza lengo la serikali la kupanda miti bilioni 5 kwa miaka 5 na bilioni 15 mpaka 2032. So ningependa tutembee pamoja. Kwa upande wa maendeleo, tumekaa pamoja kama viongozi wa Vihiga County tukiongozwa na Prime Cabinet Secretary wetu His Excellency Musalia Mudavadi, na tumesema tutafanya kazi pamoja. Tumesema maneno ya siasa imeisha, sasa ni maendeleo. Kwa hivyo kuanzia wakati tumekutana, tumesema tunatembea pamoja na Musalia Mudavadi. Kwa hivyo hiyo sasa ndio msimamo wetu. Mwisho, naambia Didimat, asanteni sana. Mulitushinda, lakini sasa tutafanya kazi pamoja. Na mimi umesema iko dawa hapa ya wafanya kalamu iandike. Nataka hiyo mama alete hiyo dawa hapa, mimi nataka kununulia wale ambao kalamu zao zimepata huku kidogo. Pia nimeambiwa kwamba iko dawa ingine inaitwa mkombero ambao haijaonekana, lakini nimeambiwa nimenunua kidogo nipeane kwa wale ambao wanataka kuendelea kuandika. So mimi niko hapa na mikombero hapa, na wale ambao wanataka kuendelea kuandika ndio hii, ukuje kuniona. Wale anataka hii dawa ya kuandika kalamu bila kukosa wino, basi